mimi nataka niseme na congratulate governor wetu ambaye tulimpatia 100% support ya kuwa governor. Na mimi nataka akue governor mzuri ili aende miaka mingine ya kwenda mbele na kwenda kwingine. Lakini tuko na shida ya viongozi wale watu ambao wako karibu na yeye. Tunasikia mimi napiga kelele huko. Na watu kama mimi nitakwambia one by one. Governor, usikae na mimi tuongee, tunaona tunaweza kutengeneza maisha ya hao wanga namna gani. Kwa sababu walikueleza wakijua walikuwa na lot of aspiration na a lot of hope. And those hopes they want to see them happening. Ada mambo yetu ya Mumias, hiyo ndio mambo inafanyaga mimi na kozana na wewe. Mambo ya Mumias hiyo peke yake, mambo ya Mumias peke yake hiyo tu. Sasa hiyo ukiachana ada hiyo ya Masai as leader, wewe ukiwa kiongozi lazima ukuwe kiongozi wa kuongea mambo yake, mambo yenu, mambo yako. Alafu wewe uangalie na wewe upande wako unasema namna gani. Mimi nataka kukwambie gavana, umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno ya kwa investor ambaye atakuwa analeta 100 million. Hiyo ukasema ni sawa, ukasema tu sawa. Lakini nikajiuliza swali, saa hivi tumefunga makampuni, tumefunga because of lack of cash. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa alikuwa amepitisha bill katika national katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia mama. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe, what role have you played in terms of helping mama wetu kupata nia. Hiyo lazima tuongee. Sasa wala ambao wanasema hata unaambia mambo ya lakini nasema ukweli. So kwa hivyo tutasema. So, kwa sababu mimi nasema hivi, lazima because agriculture is... Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani na mimi nasema ukweli. Walikaelewa nani wote yuko kwani kaelewa ndio kwani kaelewa.